yake. Mama, mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye mimi sijawahi kumpenda hata siku moja. Wewe ulimzaa mimi. Kweli utaolewa, lakini kama nilikuzaa wewe utaolewa. Unataka mimi siishi kwa amani na babako kwa ajili yako wewe? Unataka mimi sifai kwa babako? Asante na kuona na chambua miogo. Wewe hata tusinajua tena ndo maisha yetu. Karibu kae. Asante wifi. Haya za huko. Namshukuru Mungu yangu. Karibu. Sijui hapa. Wifi yangu za hapa. Nzuri tu za huko tu hapa. Wifi. Mimi nimekuja hapa. Kuna jambo naomba unisaidie. Nikusaidie nini tena? Wifi yangu sikuhusu kaka yako, si unajua mimi nampenda. Wifi. Kuomba wifi yangu ukae chini na kaka yako, mimi nampenda, na umwambie kwamba naomba basi alete barua ya posa, kwa sababu babangu juzi amepokea barua ya posa na mwanaume mwenyewe mimi simjui. Sawa, haina shida wifi yangu, mimi nitaenda kuongea na kaka yangu. Kwa vile kaka yangu kwake ni hapo tu, nitaongea naye kesho au kesho kutwa njoo chukue jibu. Wifi, napitia changamoto. Zimebaki siku 2 tu, ya 3 ndio harusi na mwanaume mwenyewe mimi simjui na sijawahi hata kumpenda na sijawahi hata kumuona. Babangu tu kapokea barua ya Haina shida wifi yangu, hata usijali. Kesho jioni njoo chukue jibu lako. Mida saa 10 tu njoo chukue jibu. Sasa hivi nitashuka tu nyumbani kwake niende nikaongee naye. Kwa kesho njoo chukue jibu lako. Sawa wifi yangu, mimi nitashukuru. Haina shida. Mimi nakukubali. Haina shida, kwa na amani, nitaongea naye. Sawa wifi yangu, mimi nitashukuru. Haina shida. Mimi nakukubali. Haina shida, kwa na amani, nitaongea naye. Sawa wifi, ngoja mimi niwahi nyumbani mara moja. Haya, karibu tena wifi yangu. Haya sawa wifi yangu. Wifi yangu asante. Haya. Anakimbilia balaa sio muhusu, atanikoma.
shoga. Safi vipi? Niambie unatoka wapi huko tena? Acha tu shoga yangu. Nimetoka hapo kwa kakaangu. Sikuhusu yule wifi yangu. Anasema kwamba amepata mchumba na yule mchumba ni hamtaki. Kwa hiyo aliniambia kwamba niende nikaongea na kakaangu kama anaweza kutoa barua, aweze kumtolea barua waoane. Sasa kakaangu naye akasema hana mpango wa kuoa leo wala kesho. Na wala hana hata hisia naye, yani sijui hata anafanyaje. Inabidi tuje tutumue ndio kamwambie. Ili akae ajue kwamba haolewi. Asija kakaa tu anasubiria, anasema kwamba anakuja kuolewa, kumbe ndiye hata kuja kuolewa. Sasa nitamwanzaje? Inabidi tujikaze moyo ndio kamwambie. Haina shida, nitajaribu tu kuongea naye kwa sababu nilimwambia leo jioni aje achukue jibu lake. Akishafika nitajua namna ya kuongea naye. Sawa? Haya, haina shida shoga yangu. Wow. Nimeipenda sana. Yaani kama ndio imefikia hiyo. Nimefurahia sana. Ndio muda wangu wa kumpata sasa. Nitahakisha na mpetipeti. Nitajisogeza mpaka nikubali. Yaani nitamuonyesha ufundi wote. Bye. Haya, bye shoga yangu. Lile jibu. Aisee wifi yangu, sielewi hata nikwambieje. Maana nimejaribu kuongea na kakaangu, amesema kwamba hana mpango wa kuoa leo wala kesho. Kwa hiyo wifi yangu, ninachokuomba wewe kubali tu kuolewa na wewe mwanaume. Wifi, kumbuka nampenda sana kaka yako. Alafu mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye simjui. Babangu amepokea tu barua ya posa, lakini mwanaume mwenyewe simjui. Najua kweli wifi yangu nampenda sana kakaangu, lakini kakaangu mwenyewe ndo msimamo wake ndo amesema kwamba hana hisia na wewe na hana mpango wa kukuoa. Kwa hiyo wewe kubali tu olewe na wewe mwanaume, huwezi kumpinga mzazi. Sasa mimi nitakubalije kuolewa na mtu ambaye mimi simjui? Babangu kapokea barua ya posa, lakini mimi mtu mwenyewe mimi simjui. Sasa mimi wifi, sawa, lakini mimi sina jinsi. Lakini mimi nilikuwa nampenda kakako na sio mwanaume mwingine. Na kakaangu alishasema kwamba hana mpango wa kuoa leo wala kesho. Nakwambia wifi yangu, ila pole sana kwa hilo. Sawa wifi, ngoja niende nyumbani. Sawa, karibu tena wifi yangu. Sawa. Sawa wifi, mimi naondoka. Pita. Mage huyo. Jamani. Karibu. Naambia. Hivi. Nipanga. Na nyumbani. Nzuri ila mbaya. Sasa shikeli nzuri ni mbaya. Shikeli kima. Toto hilo. Mwaka utaniua. Siponunua hata basikeli hata toroli naweza nikakopa kwa mtu niweke bondi tu nkuo. Niambie. Mimi kesho naolewa. Kesho ndo naolewa. Vizuri. Babangu ndo kaamua hivyo, ila mimi sikuridhia kuolewa na mtu ambaye simpendi. Na hata mwanzo nilipokuja kumwambia dada yako na ukamjibu vile. Mimi nimepata ile jambo usiliazo wake kama unaolewa. Juzi hapo ulivyokuja. Ndio nikajua kweli Mage unaolewa.
Na kipindi alipokuja sister ndo mimi nimjibu shiti tu. Nikajua ni masuala yenu. Ila juzi ulivyokuja ndo nikajua hili jambo liko serious. Mjibu shiti kwa sababu ulikuwa unajua kinachoendelea, si ndio? Na leo ndo siku ya mwisho. Kesho lazima niolewe. Ila bado mpenzi wangu hujachelewa. Naomba ufanye kitu. Sasa fanye kitu mimi nifanye nini kati wewe ndio unaelewa. Kwa hiyo nao umeridhia mimi kuolewa na mtu ambaye simjui. Kwa hiyo mimi nifanyeje sasa? Ila sawa, bado hujachelewa. Unaweza kuweka tu hata hela kidogo, ukapeleka barua hata kabla ya kesho. Tatizo lako Mage, unachukulia simple sana. Alafu unachukulia kiurahisi. Hivi mtu katuma barua yake, ikapokelewa, ikasomwa, akajibiwa, ndoa kesho. Mimi namtuma mshenga leo. Utakuja kuwa watu. Lakini jukumu kubwa au moja Mage. Kesho si unaolewa. Mimi sina zawadi ya kukupa. Ila nataka nikuandalie zawadi yako. Utakuja kuchukua? Siwezi kuja hata kama ukiniita. Na siko tayari kumchiti mume wangu. Kumbe mlipanga. Ndio maana nilikwambia wewe nipendi mimi. Huyo hapo ananidanganya tu. Yaani umeona kwangu mimi ni daraja la uongo. La kuja kunidanganya. Na ndio maana barua kwenu Mage kweli alileta mshenga na ndugu wakakusanyana wakaisoma wakakuita na ukasema ndio. Ndio maana wakamwambia yule mshenga jibu limekubaliwa. Leo kashaleta mali yake. Kesho mnafunga ndoa yenu. Mimi ndo daraja la uongo. Ila tambua Mage, umeniumiza. Mimi najua unaongea tu kwa vile umjui babangu jinsi alivyo. Baba anachokiongea cha kwake lazima kikamilike. Sawa. Na mimi nafaa kufosiwa na babangu kuolewa na mtu ambaye simjui. Kwa hiyo huyo mwanaume anakwenda kuishi na babako. Unaishi naye wewe. Kwa jibu sahihi wewe ndio ulikubali kuolewa. Lakini sio mbaya. Mimi nitaridhika na yote. Wewe si ndio umeridhia kwenda kuolewa? Hamna shida. Kesho nitakuja kwenye ndoa yako. Angalau tu nikuone wakati unaolewa. Nitakaa kwenye jiwe kubwa pale. Na mimi ndo utaniona. Ila ukumbuke, ulishanipotezea muda mwingi sana nikiwa na kusubiri wewe. Leo wewe na mimi nani wa kusikitika kapotezewa muda? Mimi ndo naoa au wewe ndo unaolewa? Yaani tukisimama hapa leo mimi na wewe, nani wa kusema muda wake na malengo yamebomoka? Kati ya mimi na wewe. Usione kwamba labda naichukulia simple inaniumiza, ila kwa vile umedhamiria na ndugu zako na wazazi wako, mimi sina kipeka. Wewe nenda kaolewa. Unampenda na una mahesabu naye. Ila kwangu mimi ndo daraja la kudanganywa. Sawa Mage, asante. Kwanza nashukuru mwanangu kunikubalia ombi langu. Bali pole. Kuomba ulipokwenda mimi katuze heshima yako. Kamsameni mume wako. Utipomsameni mume wako mjijengea utu wako.
Mbilini unikokwenda mwanangu, kunahitaji uvumilivu. Hata mimi mama yako unanikuta hapa ninavumilia mengi mpaka muda huu nipo kwa baba yako. Uolewa na Hamisi Juma urudi ni aibu kubwa. Lakini mwanangu, utipokaa Mbilini, utipovumilia, umenivisha nguo mama yako. Nashukuru sana kunikubalia ombi hili. Hata baba yako humu ndani ana furaha kubwa kubwa. Kubalia mwanangu kuolewa. Ninachokuomba mwanangu, kwenda Mbilini kuna mama mkwe, kafanye kama unavyoniona mama yako. Una maishi zako, kawafanye kama dada zako. Ndoa yako itadumu. Mwanangu, nakuomba katunze heshima ya ndoa. Marafiki chumbani usiwaweke. Marafiki usiwakaribishe chumbani. Mumeo hata kama ndani mkuishana, maliza kimya kimya bila kujua mtu. Ndoa yako itadumu. Anapika mara mbili, pika asubuhi, jioni. Mwanamke anapika. Na kitandani mwanamke anapika. Mwanangu, unikokwenda yazingatie hayo, atakusaidia kwenye maisha yako.
Sasa nikasema yangu iko hivi. Hujanijua zangu. Nilikuwa nakuona tu. Unakuwa hapa. Na mimi nilikuona bonge la sali la ubwabwa. Kula lazima. Ndio nikasema pale mke wangu ananibia pale ananibia. Unaona wivu. Ila bwana tuseme tu ule ukweli. Hapo Joni yani amepata mke mzuri kabisa. Amepata mke kabisa. Mamangu ulimuona? Nimeona. Sikia ungu hapa ananengua tu vigelegele kama vyote. Anacheza baba mkwe anakuambia. Joni amepata yani baba mkwe mzuri na mama mkwe mzuri. Yaani kiufupi pale hajapata. Yeye ndio kapatikana. Yani baba mkwe mzuri na mama mkwe mzuri. Shughuli yao imependeza sana mume wangu. Alafu tena mume wangu. Jamani ndio zawadi kapata. Mimi vitanda, tele kapata. Yaani angekuwa amepanga chumba. Sije angeweka wapi na sio ndio chumba kimoja. Basi amejenga. Kabisa ila kiufupi anasema hivi. Raha yuko sana. Peke yako ukiwa. Yeye ndio kapatikana. Kweli. Kapatikana. Kama mimi ndio siwezi kutoka kwako. Hata mimi naona. Sibanduki. Jamani. Wanasema sikia. Pande zote ndio. Watu ongea zao. Maana wale ndugu zetu. Walidamshi na shughuli ilipendeza. Joni kapata zawadi. Hata hivyo Joni ataenjoy sana maisha. Yaani kwa sababu kwanza mwenyewe ana mji wake. Ataenjoy. Yaani na ile zawadi ndio itakaa kabisa vizuri kabisa. Sio kukulu wa magari kupanga hapa kupanga hapa. Welcome to my home. Nyumba yako. Kweli kabisa. Karibu. Mbona hujawahi kuniambia? Surprise. Sawa. Hivi vitu vya chumbani. Bwana hata kukuone hivyo. Sawa. Haya, umefurahi sasa? Sio kidogo. Kwani hujafurahi? Nimefurahi. Karibu tena. Nataka wewe ndio uanze kufungua mlango. Mimi nitajua mlango uko wapi. Leo ndo mara ya kwanza kunileta hapa. Potea. Ndio nakupenda. Kweli. Mbona nyumba kubwa hivi? Kawaida. Au umeachiwa urithi na baba na mama nini? Hapana. So karibu mke wangu. Asante bebi wangu. Naomba nikaribishe. Hata mimi wangu. Kila siku nakuona mpya.
nakupenda sana. Nami nakupenda. Mke? Kila siku nakuwa na mke. Hata mimi pia kila siku nakuwa na mke wangu. Nakupenda sana mimi. Nakupenda pia. Inafurahi sana kuwa nawe. Mke? Karibu. Si Joni wewe? Kama Joni. Kamwangalie. Nikamwangalie. Karibu. Joni. Ngoja kwanza nimkumbatie huyu mke mwenzangu. Neema ndio mke mwenzangu. Karibuni jamani. Asante za hapa. Nzuri. Upo? Nipo. Saiba. Mume mwenzangu. Yaani mke kabisa. Wema. Mke mwenzangu. Shamla huko. Naomba niletee zigo langu bwana. Hapa safi sana. Yaani kama nilivyokuagiza. Naona umenikamilishia. Jamani karibu. Si ndio hiyo? Twende mama. Twende. Karibu ndani, karibu mama. Karibu. Sasa sikia. Ndugu yangu. Subiri kwanza. Cha kufanya hapa, mnisubiri hapo hapo. Zigo lako ile hapo. Badilishana. Njoo mama. Sije kwanza. Njoo mama. Wewe. Unajua. Wewe shapatia huko. Kwa sababu kipya. Chombo kipya hiki. Mume wangu. Wewe naye. Shemeji, unakubali hiyo? Najua mwenyewe ndo mama watoto. Hapo kwenye kashaanza mapigo ya moyo anamuenda mbio. Mapigo mbele ndio moyo. Kitu kipya. Huyo ndo kawaida yake. Kwani wewe unajui rafiki yako? Kiukweli huyu nimemzoea akiwa hana mke. Sasa hivi ana mke naona anabadilika sasa. Pamoja na yote jamani. Nimekuja hapa nimtambulishe kwa mke mwenzie. Ili wafahamiane. Tunaanza upya jamani. So ni maisha na nimeamua kuwa na mwenzangu kwa sababu wanasema mwanaume mafanikio yake nyuma kwa mwanamke ni yeye mwenyewe. Karibu mke mwenzangu. Karibu, yaani maana kwenye ndoa nimejikuta yaani nakubeba tu. Leo umekuja nyumbani. Karibu mke mwenzangu. Na furaha, yaani karibu. Asante. Safi. Hapo kaongea kidume sasa hapa kajitutumua. Wanaume ndio huo. Ukiakuwa na mke, ndio jina kabisa mashababi. Safi sana mdogo wangu. Kiukweli hongera sana. Kaongea ile kwa ujasiri. Hiyo ndio inatakiwa. Hivyo ndio inatakiwa kwa wanaume. Hata juzi kati hapo tunaona kuzungumzia tu na kusengenya na shemeji yako hapo. Umeona? Ila sio kwa mabaya. Kwa heri. Sherehe yako tulifurahi. Kiukweli hapa umepata. Amepata mke. Chombo umepata hapa. Mstaarabu, mtaratibu. Mashallah. Kabisa. Mke amepata. Shemeji, yaani hapo safi sana. Hata vipi umepata? Mke kapata. Kabisa. Anaonekana mstaarabu, mpole, mcheshi. Yaani mashallah.